Kwa jina naitwa Rehema Abdalla, natokea mtandao wa Mpishi Jasiri. Naishi maeneo ya Mombasa, ndo ninapopatikana. Pia ninajishughulisha na masuala ya keki na bites. Napokea oda za maharusi kwa vitu vyote vinavyofanya kwa keki, bites, mtu akiwa na oda kama na kipaimara, harusi, kitchen party, sherehe aina yoyote ile. Natengeneza bites za aina mbalimbali, lakini hapa kwenye maonyesho nimeta baadhi ya hizo kwa sababu sijaweza kuzibeba zote. Nimeta biskuti, visheti, vireja na mkate ambao mkate huo unaokwa kwa kutumia mvuke. Hata kama nyumbani una oven, una jiko la mkaa, gesi, kuni, unaweza ukapika mkate na ukaula.